Mjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tunangazia kuhusu vivumishi. Anasema ya kwamba vivumishi ni maneno yanayotoa habari zaidi kuhusu nomino. Vile vile kuna aina mbalimbali za vivumishi. Tulianza na vivumishi vya sifa ambavyo vinagawika katika makundi mawili. Vivumishi vya sifa ni vile ambavyo vinatoa sifa vinavyoelezea jinsi mtu kitu kinavyoonekana. Vivumishi vya sifa vinagawika katika makundi mawili, kama vile vivumishi vya sifa kapa au tasa au guni, na vivumishi vinavyochukua viambishi ngeli. Vivumishi vya tasa hivi havichukui viambishi ngeli, ni kama vile hodari, hatari, bahili, dhalimu, stadi, pingwa na kadhalika. Vivumishi vinavyochukua viambishi ngeli ni kama vile refu kulingana na kiambishi ngeli, dogo, zima, eupe, eusi kulingana na kiambishi ngeli. Vile vile tuliangazia kuhusu vivumishi vimilikishi, na nimesema haya ni maneno yanayoonyesha umiliki wa kitu, yani kuwa na kitu fulani. Na kuna mizizi mitatu ya vimilikishi hivi katika umoja na wingi. Kumbuka kwamba kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu na vimilikishi. Nafsi ya kwanza: angu, etu, ako, ako, enu, na ake, ao. Kwa hivyo hii ni mizizi mitatu. Kwa hivyo angu, etu, ao, enu, hivi ni vivumishi vimilikishi. Vile vile nimeongea kuhusu vivumishi viashiria au vionyeshi. Hivi ni vivumishi vinavyoonyesha mahali kitu kilipo. Kwa hivyo kuna vivumishi viashiria vya mbali, vya karibu, hapa, mbali kidogo, hapo na mbali pale. So kwa hivyo vivumishi viashiria vinagawika aina za vivumishi aina. Kwa hivyo kuna aina za vivumishi, aina za vivumishi viashiria, aina za vivumishi viashiria, aina za vivumishi viashiria, aina za vivumishi viashiria. Vivumishi viashiria ni vya aina mbili. Vivumishi viashiria, vivumishi viashiria ni vya aina mbili. Vivumishi viashiria ni vya aina mbili. Kuna vivumishi viashiria radidi. Vivumishi viashiria, vivumishi viashiria radidi, na vivumishi viashiria visisitizi. Kwa hivyo vivumishi viashiria vinagawika ama ni vya aina mbili. Kwa hivyo ya kwanza ni vivumishi viashiria radidi na vivumishi viashiria visisitizi. Kwa hivyo tunaangazia moja baada nyingine. Kwa hivyo ya kwanza ni vivumishi viashiria, vivumishi viashiria radidi, vivumishi viashiria radidi. Je, hivi ni vivumishi vya aina gani? Hivi ni viashiria vinavyorudiwa kwa lengo la kutilia mkazo. Hivi ni viashiria vinavyorudiwa kwa lengo la kutilia
Hazo. Tumishi vya shiria radidi ni vile vinavyorudiwa rudiwa kwa lengo la kutilia kwa lengo la kutilia mkazo. Kwa hivyo vinaitwa viashiria radidi, vinaitwa viashiria radidi, vinaitwa viashiria radidi kutokana na kitenzi radidi, kutokana vinaitwa viashiria radidi kutokana na kitenzi radidi ambacho kutokana na kitenzi radidi ambacho kutokana na kitenzi radidi ambacho kina maana kurudia, ambacho kina maana kurudia. Kwa hivyo hivi ni vimishi vya sheria ambavyo vinavyorudiwa rudiwa kwa minajili au ama kwa lengo la kutilia mkazo. Mfano ya viashiria radidi, mfano ya viashiria radidi ni kama vile huyu, yani unarudia mara mbili, huyu, hizi, hawa, hiki, lile, haya, pale, pale, humu, kule, na kadhalika. Kwa hivyo hii ni mfano ya viashiria radidi, yani viashiria vinavyorudiwa, inarudiwa kwa sababu huyu amerudia mara mbili, kwa sababu kwa hivyo hiyo ndio sababu ambazo zinaweza ku hiyo ndio maana vinaitwa viashiria radidi. Hizi, hawa, hiki, lile, haya, pale, humu, kule, na kadhalika. Kule na kadhalika. Kwa hivyo nachora jadwali. Viashiria radidi. Kumbuka ya kwamba kuna nomino karibu mbali kidogo. Nomino karibu mbali kidogo na mbali. Hili ndiyo jadwali letu. Kwa hivyo kuna nomino karibu karibu mbali kidogo na mbali. Kwa hivyo karibu ni kama hapa, karibu ni hapa, mbali kidogo hapo na mbali ni pale, mbali pale, yani karibu ni hapa, mbali hapo, mbali kabisa ni pale. Katika ngeli ya awa,
kuna hapa ngeli. Vile vile kuna nomi. Nomino. Kama vile kuna ngeli ya awa. Kwa mfano dada. Nasema dada huyu. Dada huyu huyu. Dada huyu huyu. Dali kidogo. Huyo huyo. Huyo huyo. Dali kabisa yule. Yule yule. Yule. Kwa hivyo wingi ni kama hawa hawa. Hawa hawa. Hao hao. Vile vile kuna wale. Wale. Wale wale. Vile vile kuna ngeli ya kivi. Kivi. Kama vile kitabu. Kama vile kitabu. Hiki hiki. Hiki hiki. Karibu. Hicho. Hicho. Mbali kidogo. Na kile. Kile. Wingi. Hivi. Hivi. Vitabu hivi hivi. Vitabu hivi hivi. Vile vile unasema vitabu hivyo. Vitabu hivyo. Hivyo. Vile vile kuna vitabu vile. Vile. Ngeli ya lia. Lia. Shati. Shati hili hili. Shati hilo. Hilo. Shati lile. Lile. Karibu. Mbali kidogo. Mbali kabisa. Wingi. Kama vile mashati. Vitabu hapa. Madada. Mashati haya. Haya. Mashati hayo. Hayo. Mashati yale. Yale. Shati yale yale. Haya. Vile vile ngeli ya easy. Easy kama vile kalamu. Kalamu. Kalamu hii. Hii. Kalamu hiyo. Hiyo. Kalamu ile. Ile. Ibadiliki. Wingi kalamu ni kalamu tu. Kalamu. Hizi hizi. Kalamu hizi hizi. Kalamu hizo. Hizo. Kalamu zile. Kalamu zile. Zile. Kalamu zile. Zile. Vile vile ngeli ya u-i. Kama vile mti. Kama vile mti. Mti. Huu. Huu. Kishiria cha karibu. Mbali kidogo. Huo. Huo. Mbali kabisa. Ule. Ule. Haya, wingi ni? Wingi wa mti ni? Miti. Kwa hivyo, miti. Hii. Hii. Vile vile mti. Hiyo. Hiyo. Vile vile kuna mti ile. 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 Mm-hmm. Vile vile kuna ngeli ya u kama vile uji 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 huu huu uji huo mbali kidogo huo mbali kabisa uji ule ule. Kwa hivyo katika wingi uji ni uji tu uji huu huu haibadiliki uji huo huo haibadiliki uji ule
ule. Uji ni uji tu. Uji ni uji tu, uji ni uji tu, hauna wingi. Haya. Vile vile kuna katika ngeli ya ya. Kama vile maji. Haya. Karibu kabisa. Sema maji. Haya. Aha, bali kidogo. Hayo. Bali kabisa. Maji yale. Maji ni maji tu, ina wingi. Maji ubaki maji tu. Vile vile kuna ngeli ya uya, kama vile ugonjwa magonjwa, ulezi malezi. Ugonjwa huu. Karibu kabisa. Mbali kidogo unasema ngojwa huo. Huo. Mbali kabisa unasema ugonjwa ule. Haya, wingi wa ugonjwa ni magonjwa. Kwa hivyo mbali kidogo unasema magonjwa. Haya. Karibu kabisa. Vile vile mbali kidogo unasema ugonjwa, magonjwa. Hayo. Vile vile magonjwa yale. Magonjwa yale. Vile vile kuna ngeli ya uzi. Ngeli ya uzi, kama vile uzi, nyuzi, wembe, nyembe. Haya, uzi uzi ule, umoja. Vile vile wingi wa uzi ni nyuzi. Kwa hivyo anasema nyuzi hizo, mbali kidogo, na mbali kabisa wanasema nyuzi zile. Haya. Vile vile kuna ngeli ya uya, nimeongea ngeli ya yaya, uzi, ui, awa. Kuna ngeli ya ii, kama vile mizani, chai, mizani. Sema mizani. Mizani hii. Haya, mbali kidogo, mzani hiyo. Mbali kabisa, mizani ile. Mizani ile. Mizani ile. Vile vile kuna pakumu. Tumalizia na pakumu, ngeli pakumu. Kumbuka kwamba pa huonyesha mahali panapojulikana, ku huonyesha mahali kusikojulikana, na mu huonyesha mahali ndani. Kwa hivyo ngeli ya pakumu. Pakumu. Hii ni ngeli. Naendelea jadwali huku imejaa nomino. Vile vile viashiria karibu, mbali kidogo. Vile vile kuna mbali kidogo. Kwa hivyo kwa mfano nomino pa shuleni. Hapa shuleni. Hapo. Hitoshi. Hapa. Hapo. Pale. Hapa. Hapo. Pale. Vile vile kuna ku. Ku.
pa ku ku inakuwa huku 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 huko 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 kule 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 kule. Kwa hivyo kuna vile vile kuna mu humu humu shuleni humu humu shuleni humo humo shuleni humo humo shuleni mle mle pakumu. Kwa mfano tunatumia nomino kama vile shule, tunasema shuleni hapa hapa, shuleni hapo hapo, shuleni pale pale. Vile vile ku, shuleni huku huku, shuleni huko huko, shuleni kule kule. Haya, mu, shuleni humu humu, shuleni humo humo, na shuleni mle mle. Mfano katika sentensi: mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, tunda hili hili ndilo, tunda hili hili ndilo limeiva. Kwa mfano hili, kwa mfano hili hili ni viashiria radidi. Maduka haya haya, maduka haya haya, maduka haya haya yana yana yanauza, maduka haya haya yana bidhaa, yana bidhaa nyingi, yana bidhaa nyingi. Kwa mfano haya haya ni viashiria radidi. Kucheza huku huku, kucheza kucheza huku huku indiko, kucheza huku huku indiko kutako kuumiza, ndiko kutako kuumiza. Kucheza huku huku indiko kutako kutokako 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 kuumiza kwako kuumiza kutoka kukumiza. Kwa hivyo maneno kama huku huku, haya haya, hile hile, mfano mwingine dalali huyu huyu ananadi bidhaa nyingi. Kwa hivyo huku huku, haya haya ni mfano wa viashiria radidi. Kwa hayo sina mengine ila tu kuwatakia siku njema, asanteni.